Personne ou 30 personnes. Watsungoni message au kabufundi, ma téléphone s'est cassé, ma téléphone s'est cassé. Wangoumem tsungo wambio ka bon courage. La vie c'est comme ça, bon courage. La fumwa tsungoni rivera, watsungoni wanjibu tse. La fumimi tsujua. Et baba la wakanza nijibu, nambe, wadekourage, hé, haouche tsujua, m'yoni sa vie, et kao, tsujua, et kao, wonga manzuni mbrongoza, y'a la rasa. Yawe katirongwa nai yabo tujotasama hayani ilintimiza ramaramina na kutasama ikavavo tsilagwa nai watu wao manavo plus ya 20 au 30 wasinivelesha message wasilagwa telefoni zatu zizikase hazmenya mtu kasivulika fete darasa mtu akota apare telefoni njema nzuri manai nui kase vango mtsamba bon courage mashallah la vie c'est comme ça bon courage ala fa katamba bon courage la vie c'est comme ça. Nsuwa wana tina wanibesha mesaji wanlaulia, tisalamu, tiamani, tia. Basi nehamba bunkuruaji ya mbaki, hadisisa. Yani hadisisa kwa tuwa nilawa sangupursa. Wale hadisi lafu ntujua. Ibabu wakahanza nijibu na mbeje ya. Ibabu wakahanza na mbe dekuruaje, au ya wakahanza na mbeje. Mana mitijibu tama bunkuruaji. Ntujua. Ikawe bunkuruaji yoni ya wa dekuruaje watu hulaulia. Allah wala, ya mruwa na mbea ketelefoni kase haimenge. Sababu mkuruwa, ya mwanzo fundi na mbea. Ya mruwa nisabi kwa tukupe ya mwanzo fundi mbea inami. Ya mruwa kama, la hawla wala kuwati la bila ila alazim. Wafuna rinza ato mruwa nisabi, shere zi khabari wa tukufu, naam. Ya mwaka mjuna mbioka hongo una haki ya kwa tina haki. Nyinyo mjuhu ndepondea kungene ndileo kumina mbioka bofa hongo una haki ya kuhu kuja reponde ndro. Ya huyu tine na mna waka ulide reponde. Ya reponse ya hongo una haki wane. Hongo mbioka ashi bofa hongo una haki ya mbisi. Nyinyo mjuhu mbioka ashi bofa wako hongo una haki. Ya waka mita mbapo bon courage la vise komsa. Ndwanya ni ntuju. Afundi ma telefoni la kase na mdungu tabio katula telefoni ndro aji. Wakuta ba bon courage la vise komsa bon courage. Ya mtuju ka botsiro mwana ya bawana mcha fundi naraza tu ilir jihari mwe fatiha ya he la haula ala he ya arhamar rahimin hautimiz ilir jihari mwe fatiha ndumi samenyo tipia ngamina dakika mchashi tena mchashi mchashi ilir tawe fatiha usiku leo hautimiz ya poyino ya arhamar rahimin ikaunde ya bali ya darasa ranjia ayuba ranjia ihopia ranjia zasaya mtume ayuba uwade wa mrema nizitabu za mrema zontipia shetwani diya kasababu wa uwade uo ya Qur'ani eleza wa ayuba idhinada wa rabbahu anni masani ya shaitanu binusubin wa adaga yani shetwani diya kufanya umtihani unu diya kufanya lebayalinu inu yohambwa ujaluzi inu yohambwa ujaluzi uruhuta ula ujaluzi shetwani waya wana ayuba ya rumungu, ya nzawe dini, ya nikuwa mali, ya nikuwa nruwasha, ya nikuwa jau, haka hanza ayuba zimali zinzende, sha ayuba haka nesubira, hasubiria, mnyezi mungu wa mnikeza kheri, omusi zoni ayuba, haomboye duwa, hamba anni masani ya dhuru, wa anta arhamu rahmin. Hu hamba ya arhamu rahmin, zekabulizi ja ya arhamu rahmin. Yodi mana kukusu kwa leo, ngaranza ure towe fatiha waha, ijurenga 5 minuti ya he ya arhamu rahmin. Yenga rjoka hito waje ngiyo na rongonra ya arhamar rahmin. Mtotuwe fatiha basa usiku wa leo ya fatiha ya he ya arhamar rahmina. Iliri mwombe ya yende ujuweze tabuza hatu. Rambe ya rabbana kadmasana dhuru wa anta arhamar rahmin. Rambi ya mungu kana gasina tabu za maisha za unono za uhayati pia. Na wende mwenye urehemwezi umbe. Vahe mungu yende ujuweze solisyo ya juri ni kasonzi pia. Ritowe fatiha hiyo, walowa wade, wanzo wazae, wanzo wanraume pia, ngaranzao ritowe fatiha hiyo, abasa inu sonzi pia. Avane jatowe fatiha hiyo, na mnisami himnive 2 minuti za kamili. Avane jatowe fatiha, na mnive 2 minuti, harimwa nrongo mbili vitfe. Premier shows, nrongo mbili vitfe, apre, rijiko santre, imane fatiha ngejure nga 5 minuti za kamili, ritowe fatiha. Na mnisami hirifanye deux choses vite fait. Na mnisami hizenongombili hizo haraka raja tuwe fatiha. Ya mwando. Leo, besemdungu konferansi ya kakomori, ya huwa nruwa heba ituzaka,
wadungoni kwa misaada na zenzi za Kiarabu iliwa ni kema yatima na zirewe wadungoni kwa mapesa na serikali na hizo pia ukawasaidie yema yatima na zirewe ni mamasikini yani yongyo hizo shama hiku si respect she wants shale watu jawanjia erudaras kwa riranzi tranquili wangalia ukua ndia sporangi wa hinja wanole faranzi wadungu wa para wawambia zilungu zao basi karjaba mdari pari arifungue karjaba mdari arifungue haizo wandu wawo shama shahawo shakomoro shambo betu zaka ya mwawo tijidaru zaka ya hezaka wadungorewe misaada ni Saudia na Kuwaiti na hivyo pia wajewa ni kemayatima na zirewe yonfira hawa sikartujua kateporo wa uzisa ihoi mapesa wa yabe kateporo wa uzisa dimna sola zuna kateporo wa uzisa mapesa ya uya la Saudi ya wayafanyachi kateporo wa uzisa kaya wafanyachi kateporo wa uzisa mbadongo alafu na warenze erudarasa tranquili kataba roje ukabu erudarasa wanungwa njeho mijini puawa wenika wanro mijini hivyo na maswadaka na boyo tisuna ibidize mabamana wajewa nikiwa wendezi enye erimneke nezabari mwendezi zabari na mderenzi nezatu yani yesuna hobeho mijini rinike zirewe riwoni rinike mamasikini riwoni rikerati rindela donjare niko wandu wala watabihao yo tisuna She suna rirengere mnikeni mdoje. Yonde sunnatin muakadatin. Wa sunnatin muhakakatin. Yosuna muhakakatin. Yosuna muafakatin. Na mwishi hadithi. Ibanu kamtuja mwambia ya diaspora ilo faransa ya mazama wa mwereani. Esis erdarasa sindi. Mtindori fumuwa. Wambuna walirensi 5 kilometre erdarasa. Narifanyoze nje meza hatu mratiri njiye rindarasa. Mratabe nguri kritike wakasi kakepara mtu. Mratabe langu wafanyo na hiyo tafera mtu. Si wenyinga rupezo rifanyo. Be, hadithi isi. Haizo, skanzena bi mnarongo huo kana. Rishie konferansi hiyo. Shawa hatuwa wanda wapoma. Ibidi wapare diaspora wadowele. Shaka yebano ya rindarasa. Wawi huwa tungo zungulia, wadikandui huwa bidi, waje wafanyi na mna lathimu, wanike madhaman, ewa madhaman, dawa rajuka wanewa. Wukuko mwure gara julena, gara niko ndawa. Gara niko madhaman na ndawa. Kamdansi, bayote yomu ushi na ndrawa. Haizo, tikandanjiru minasuala huo, sababu masuala maili ni ajibu viti fewkana, erdarasa. Mtiporisha batani za wandu, tijiji, siisi, karnadu ni kawandu, wala karnadu, mbuna rideye hata, karna ushanje metodi. Imane erdarasa yenda wo hata basarlona 2 ans 3 ans deja 3 ans ranzilandiso wakati wa hesikloni mushilia osukura kubwe erdarasa nde sikloni ya jilkomori rakahandisa erdarasa ridonika wandu mapesa ma hesikloni ya rema na abo wende 5 million euro zendeza nikando hesikloni emmono wani kwa mapesa na bo rishia vumulo rima jumla nambeze kwe nambeze kwe nambeze verite ikarja wana mbilwa imarati hasa ya tijiko mbye 5 million euro ya huwa ndo hesikloni Yekarjona in Europe ni wanda wasaidia tijiba na kombie de milio za wanda siklo ya rizwon ye mono gari la njuma na kombie la nikondo hizi siklo ni zoni mbani kwa mimi sankati ya na watu wa 5 milio ye erda na satsina sira ka u filme ra wona ra kom njuma na hon heni da hora ka ulini ka 50 ya deja yo trois ans nzo kata siklo ndo katra bo erda na nzo kata siklo ra kom njuma na honi ro wani ka 50 ya wala ba heya maji ra ku duwa nika wala ja basi mrati jadora mbia eri nika leso mrati rinike leso ikambuga na leso mbuna toji nika wajifanyilie wawo na watoshere ya uwaniki wawo wanwati jewa ridea watijamba kwa ridea wakaridowe hawanuri mrati jadipara eri darasa siisi ngaridodo filme ngaridodo nge metodiatu siito nika wanuri filme ruwenego ya henda emane eri darasa ilova miendao truwazana fundijimirulua nezo hata ngeendao Owadzati wa erdarasa wadezi wa hata umari mafantara hari tijiji kwa japaru ngeendao. Owanashe majweni wadezi wa hata nyi mafantara nyinaria ngeendao. Owanaume wa erdarasa wa dekurajeha ngeendao. Zabarindi, deta ufiki ya mungu monsi, mbili da wakasi uone izo rifanyao. Alafu ya ufanyo, ya ukarare roho. Yenzo umwezu jaungo nzo ardafanyi, au kanguono. Anguono, yode mani erdarasa nda, deta ufiki ya mungu, Dwe dago riko uone izo rifanya. Rabitza na si uzanda o wazifanya tena. Uka mahala fulani watu wa milika. Si urbiri uono ze video uri uono. Alafi ya usinga si tranquili. Karna udute. Kabatu ule jamu dute ambeba na fundi harige mapesa hali. Wokori uone video mapesa uyo henda. Kabatu ujo dute ye shefu wa hemambru. Kaya staff ya adawo liyo.
ukawale mapesa na wori shafungi havume mapesa yo mala henda riwonwe video tsaka akabati uchoka udoti akuzina ngonga zenda Marseille kabati uchoka udaya dilwa dzadzatu wa Felix Piatu kawarenge mapesa wa jamais wakongwa ushio fundi haba watu wa mapesa fulani riditsena riwonwe video yo mapesa ya henda riwono riwono kairewe aishia mbunge de manera darasenda okemungu towo haonwe video wo share wo shanikiwa na nyoko mapesa mashalti wode harda wono wasanikiwa tsiwode materialism ndo msirini tsiwode ngarive shomungu bonze riwono wandu wanikiwa izvo tsiwone zimbongo reka mwade reka irewe reka upashio tsiwona reka materialism siri tsiwona izvo rahanga ikaramba rirumi ya 10000 tsiwamba mapesa ya 10000 mala yala awena mbonge tranquilo ka yala mapesa rafumbu wafundi ya rumishia aizvo yende mane erdera sailova Watu joja mungu wa erdara sahajahani kwa wengwe wa rabo na strategi ya mhada yasiyo Ukanari shanje metodi Eli wanzwa shanje metodi na tzorila wa erdara Yone nyanzo na mbiba Haina mungu wa erdara Ujoparo na mbiya minu kabufundi na shanje metodi Redo saida wanruzi tone Mbrina tuenda wa saidi Karjazi ya mungu Mbati na mbi Mbrina tuenda wa saidi Kabati ya zi ya mungu Vanongu wa lobo nere darasa wa usaidia wanongu wa julus karuzi juu. Na mwishi yendo. Haina mungu wa eri darasa vado. Wanongufa nyanjema zinji sekresi karizi juu. Mungu saidia jirani yote mpaka nizi juu. Mungu saidia mungu wa mji. Sao kutikadu haba vado. Shai kama pesa ya he eri darasa. Lazima zifilme wazi pibilewa. Ye utuhanza ya tipare eri darasa. Kue bare. Imana eri darasa ilo vado. Wandu watu subuti wamba fundi hahidi mapesa gagori wona imro kujoka batsibich na bo enu sukunga wona ekarito wa 2000 euro ngarona video ya 2000 euro imro kujoka batsibich ekarito wa 5000 euro ngarona video ya 5000 euro imro kujoka mafunda ibindi na ri wona video ya 5000 er dara sarto wa 5000 yewe bo ya hidiran na bo yewe ratu wanda wona wona video yemro kujoka uchambe wa tatwa Felix Piatu wa hidi hidi na bo ri wona video kama pesa de malafa Yemu kutoka jambe mamburu ya pari wa hibi mapesa zabari na boriwo. Yemu kutoka jambe mamburu ya nisi wa hibi zabari na boriwo na ukema pesa ya romi la mapesa. Abo na rele wetu. Haiso erda rasanga nda ngetuku ha ngesaidia wench. Arifanya ze jenga shukuru Mungu. Haizo erda rasanga continue wekele. Mwenyezi Mungu amba wandu watowe sadaka siri au watowe public. What in this? Wombu da barmi Qur'an into bid sadaqat. Ikamtowa Mbenuwe wa mgudi habari benuwe Zi ayaza amba sirren wa halania Watowe siri wa watowe pibliki Haizu wadingwa mbebalira bila rtowe muhono mme muhono mshe Na mwede mwasomezi njibabu mtusum hadithi nzima taka mjaelewa Walaka mtujemane hadithi hiyo Na mdoti mizata zi aya sirren siri wa halania na pibliki Watosoma aya mbili Mrambila watowe sekre Yeti mizi aya risheka uzo kweli we msubuti Na mduwa mbiya we timizeze aya. Mrata we siri, timize aya reshe. Ya aya mendi, yusikuna amwana. Watuwa uze maliza hindi, sirra, siri, sekre. Mbani kemrati juu, timize aya. Timize wa alaniye tani. Waribite na watuwe pibliki zone. Awojuka na wazime aya. Mujuka uzemaze aya yuzo zamba pibliki. Zilo tola pibliki tani. Mujuka na wazimeze aya yuzo. Aiso, ya munga nza urelewe. Yode suala mwando. Ile timize mna suala wawili rjotowe fatiha yukana. Zorelewa, imane eri darasa yinu yenda wo, na wukane izo rifanya usu filme, si uzamba, si uona, ya wongo juwe umwezuja wo, zemamburongo unajitia. Zimarindi, wako mwezi unuwa wono, ima pesa ratowa, wono zirewe, wono famiza mayatima, wono wanazwe ni wakautinda ziyaka, wongwezuja ni mrongo ndumbiyo, ya participare mwe, yeye, Waka mwezi wabira ulanjashinda, unuja wonga mwanzo. Zimarindi, wako mwezi lilo, wongwezi uja wongu juwe na video ziruaji, za heye ya participe. Yodi mani kucha kurashi. Ya partisipo mwezi unu ngerali. Umwezi uja woo. Ika hali wa utu. Shangwanzo abezato mbengria wa partisipo. Zabariti. Woko unu hawono izo yafanya. Umwezi uja ungu nguanzo tenari yafanya zasa tena. Wala ya tufanya. Ye nguambo angu na jelu umwezi uja woo. Niki harumwa juko usaidia wawali na zirewe. Eze videos joka uroha. Niki ninde kina wasaidia wangu wana. Yodi namna emana erdara sainda wa. Hayuzo, tikanzani timize mna suala wu mnisami ya kati repete haku, shayu yika obligatoire. Ni ambiondo erdara sapia. Watiparu, nimru koku, nimru mzati, ujonambi ukabufundi nga sina wawane, wanzo wa saidi wa siri, watijulwa bayo jau, mbrati na bihalisi. Mbru nato wa saidi. Mbri ambio wanzani wahi wa msaidi. Kajazi ya mbru. Amrepete, mbrati paru nambi. Hadisi.
ya ukabanunga sina wandu wanzwa sendi lwa kisiri iyo siri ya mtu mime inu suku musaida wandu njaparo jabanina za nekatsiru habanzi abu mito saida wandu nzia niko mayati imanazira njaparo jabanina za iyo siri ya hangu ya kamuru mzatiru saida mtu ireweho tujulo ya firao iyo siri shair darasa haina zijufa longa rufili riwanezo rafanya zitona ushahidi kazambishi hali zitona ushahidi kazambisha lazima rudukano ushahidi zora fanya ni zori fanya zitona ushahidi kazambisha haizo kautimi zile suana ye mgo uono riwena waze video zora fanya uritungonezi wakasina nrabu siwa chwai siwe zisi jao fatuze kakwa tuona ze video ewanu kwa hada ya uono ewanu kwa hada ya uono mkumkumorunga ni mchora hane lekovo na hangu lini lelepani mkumurunga ni mjura hane zengile za hango. E ungo ono haba asa rito wawo rifanyoze vito. Haini mri ya wanawe hama pesa enako. Watungori deya wanundrabu, wanumavantara, wanja, weze malizine, zila nda huu, yeti jije. Warideya kutuja kwa tuzi wana. Watusamba kama na rizili. Watusamba kama, hei ilonda. Eze mambruzi, nungwa lungo nesa uvantara. Kaka zitone ya kwa namba zinu maliza bangi. Kwa namba zinu za mafia tena. Zitoho ni haka zina ushahidi. Lazima ridozanga. Zitoho ni haka zina ushahidi. Wajamba zinumaliza haramu, zinumaliza mabandi, zinuzihibwa. Ridira ndiso waonesi. Mamburu wato, wala turwa mili, wala katumili, wala nji. Ayi, unufantara, unupuawa. Ayi, ya kamjamba zinumali, kamtujua zilanda hui. Kamjamba kamwanzu mjuhu huzala tena. Zirimonesa ni huzila wawo. Mredi mwandisi. Aiso, wanuko wabio kuhonte. Mkumori mruka mtendea, mruka mkadingoni, mruka mkahari. Mkumori mruto mzapi. Haizo tikadao ndia nyo darasi. Mtiparo ishi yoka bofu narishanje metodi, yiritindo filme, mba tiparo na biadisi. Mruna to nila wa 5 kilometri. Fundi yiritiparo fanya video, rilo saida wanu sekret, tuenda saidi mru sekret. Mruna tina mbi hadisi ya masekret. Mruna tuenda msaidi ya sekret, tina mbi. Shami imi, president Erdarasa, zituona ushaidika za mishiha. Tuwaza Erdarasa ngendao. Imana yenda wende taufiki ya mgu thuma, da goriloma verite, riwona wezorifanyao watso kashima. Yejo kanza janitari mwa kashima, nendea bakiho ya kene kashima, mrati janiti yazo. Fundi, abasa inu ngarja warume fatia, mjuni sami, yode mendo ya mwandu na kanza ni mwesherezi zeni, abasa ngarju towa e fatiha, mwezi mgu ya rinike eza heli, ya rinike za baraka, ritowe fatiha ya heya arhamar rahimina, rahani jatowe fatiha ya arhamar rahimina, tsambamina rongo mbili ya nzima ihisa, vitfe, na mwanzo mwambie takbiri ni mtinie ni wana vocal besho wa raruane rishukuriye Mungu manaze fatia za hajara ka uzisomese meninu deja ze kabuliza diso juma la honi rahanga rilinda uri woneze ntsikuzinu rimunde kabulizinji walekawe zila wanzao rahakwa jazihundra karjawara ntsi sha ze fatia ya kifami tizi ya rangu ilina ngalie ze ntsikuzinu ni wone ze kabulo wa nduwa zikundra wa malahoni rilinde mna hino babiranzi isheni wala wahundra haraka na wala wahundra wa apre langalie ze kabuli ranzi wakati wenda kunju tuwalia ni juwe ye wala ika wa wanjia harimwe duwa yunifuwa au defuwa au turafuwa zila waka hanza swafira kwa jazihundra ea wafundingu wafanyoje na bo hamba ukana kuna uwa ranzi kuna uwa bandoni riwaombele duwa au rifanyarongo ritahe soli soya huwa ndu wao wala watuza ya wala waloja wala wanzoja wala wanzo wanro ume wanzo wanro ashe wala wanzo wana wadunga bangi wana ambayo soli so yede mana bukora hamsu utafijo ukanto wifatia famila au karisartimizi sha wabaki fatiha nzima basi nzima hindi abaki gamlindo ranziri waneze rezulta e wala wahunra ikabuli ni watu hunra eje wahunra kabuli wanzi pia sha da wala izila wanza watu zihunra inga rjoka wafangila rongo njini inga rjoka wasaidiaje yani timpaka watu yosoda kanono kapsanza nongoza soda kaza fatia. No. Wandu wao nga mjotu walia namna inuaji ya uwasaidia mimi wa. Memu mbramba wanzo atowe vero nti naukubali. Bufa mwanzo niweshe ya tima nti naukubali. Mwanzo niweshe rewe nti naukubali. Samba meminga mtu walio solisyo mimi ya uwasaidia. Basi. Mungo wanikeza haja zao. Ya wana mnihensi zanti huzinu mtu walio. Masu jontafijo. Bufa wala uba kishana fatia nzima ya kifami. Mjoka iba kimzima. Shana mnebule zeti kuzinuranzi ni tualiezo ya bidini fai. Mtuta mbato ya tavero wala diero wala ndi. Mtu nibule mimi ni tualie ya soliso njoka ufanya. Yedu wa hindini ya nrungu hindini njoka ufanya. Mi watina ukana mbato wa tavero wala sankiero. Nunu mtuta hata. Bofu shayoga rebeshoma ya tima mjusha. Mtuta mbato ya hata pahitu. Mtualio mimi basi. Izi nungu mimi fai.
Watukufu ya vonga rtuishi ili ya vokali ndaruni ni ya basa. Karna utazinji vokali ndaruni ni basi. Ikarisa rizishilia wakati yori towe efatia. Rahara jati ya ze vokali ndaruni ne. Na mnisami imu watuku vitfe. Na mtiyeje imu yavo. Bale wa yinu risari hundu 2000 euro. Wufu. Allahu akbar. Jana karjaka na hata. Jana karjaka na hata enero. Tipara moroni. Sozisamba eru darasa ibala kabatiba kimnalia diho arumwezi hazizila ngofu bakiri ko gutso whatsapp yagis kartina hata sayo hata vero jana siparema kamana lo walomuroni tsozisa ibala kubakira le ngofu kabatiba kata yali unata enoro kabati yo tsamba kongana nzori fanyazi lesendi wandu ye familia ya mbeni subhanallah na bamitsiri tsambile lo kabana temza tsenge dar salaam hola pitali banunge muhamili ngena grossesi. Ah, njaku zijua. Ani mtsetse uyazuwa na wanjo mndro. Ani ariba miende ya bali ye mwana wala ya njo mndro ya tsukaya hafa ya mbali ndo la pitali ndanga rumbu make kula ili wa continue treatment na baba haringe mwade wa hamili. Bahingula nge hiyo. Wazi nungu se shu, se tre shu. Yani wala mtsetse. Anungu Dar es Salaam. Sidemba bati dole ko bas banate koko ngi mwade e koko bali wani honda wari mawade koko tide koko abu tsa boza kwelo ngo har mosti yeso ilon zero ya nzo solidarite sofi wi nga nzo solidarite sofi ya muslim na imani sofi haizo tsikanzeni mwambieni mnaswala wo ile ntse vokali kwa fatiha ya ukana risari kombo 2000 euro na bojana ka mndu masiwanere ya odio anelezo kabofu. Valentio kaumitza tomwezi ufuri jari liwa lesenka usisi. Tsamba yu ndi zihaza erdarasa jani salesete kari liwa yu. Shai yu ni nungu ya jivuri za yurija. Ya mungu na wakabofu ntisu ni kangarju hundra mapesa yao 5000 euro na munga sifendi mwaba kituwa juru wa mwezi uhi sakabatsulo. Tsamba wende wambu. Shahumu renda njema yu kedota haa premye waladwe wala mraliwa. Urenda njema yu hundu ngombili. Taufiki mgo kusudi ufanye na kuruaji mrofanye. Besi. Wanumru jua hali wale senki numru wakaka fanya njima. Na balange na 2000 euro honko deni, hata senki numru wakaka toho. Na mwile wendo za barizo. Mruka doti ya za barizo. Mruka parudambo kabofu hundi inga narilindiri liwa. Babu mru mwanzo ya tine munguko, mwanzo ya tine munguko ndisi. Wakati mungu wakuruzuka mru ya keduka na kahali woka jaliwa. Inuma riziki ya mungu ya kunika mungu. Na taufiki ya kukusuda mungu. Na rilwele wendo za barizo. Wajua na mruzi na balango ntiani ngondo ya tsahe sankanti ya rende ya saidi ya mananya na balanga bulo na mili iru hoda honi katina haja ukato weveru wala saidi. Lewa wii, inume nombo utaufiki na ukusudi. Wii mungu de ukusudi wa mru. Inuma kuswada. Makuswada tu mungu de ukusudi wa mru. Hayuzo na mdole webisi, banga wana mbiya jina kabufu mtisuiri. Kutusha, lewa inuri hundu 2000. Garanzo 5000 euro. Usiku